Yes, shalom mtu wa Mungu wa thamani upendwae sana. Na unajua kwa nini nakwambia upendwae? Kwa sababu ninakupenda na ninajitahidi kupambana na kuhakikishia ninaendelea kukusogezea vitu vingi vya kukusaidia kupiga hatua. Zaidi sana Kristo Yesu anakupenda kuliko maelezo ninayoelezea hapa. Na leo nimefika hapa tuweze kujifunza vitu vinavyoweza kutusaidia kusonga mbele. Kwa dakika mbili tu nataka niseme na wewe, naomba niwe pamoja nawe mwanzo mpaka mwisho ili uweze ufahamu na kujengeka. Sasa leo nataka tujifunze mambo yanayoweza kuhatarisha huduma yako ya uimbaji. Sizungumzi kuimba sauti, kile kilichoachiliwa ndani yako kinachoweza kuleta matokeo ya nje kufa. Vitu ambavyo vinaweza kusababisha huduma yako kufa. Jambo la kwanza kabisa ambalo linaweza kusababisha huduma yako kufa na ukali ukiimba ni dhambi. Dhambi itaondoa ujasiri, dhambi itapukutisha vitu vya rohoni vilivyoachiliwa na mfalme Yesu. Dhambi itakutenga mbali na uwepo wa Mungu. Utabaki na sauti, uwepo wa Mungu utakuwa mbali na wewe. Dhambi itakunyima amani, dhambi itakunyima furaha, dhambi itaondoa hiyo neema, itaondoa iko kitu cha upekee kilichoachiliwa kwako na utabaki na sauti. Kuhakikisha unapambana unavyoweza kupambana kwa kukimbia kimbia, kwa kujitenga jitenge, ila tu kae mbali na dhambi kwa sababu itakuharibia na kukuweka mbali na Mungu. Jambo la pili linaloweza kuua huduma yako ni majivuno. Majivuno hayo rafiki yangu yatakuondolea kile ambacho Mungu ameachilia kwako. Kwao jitahidi sana kuwa mnyenyekevu na kuona wengine pia wana thamani na kuthamini vitu vya watu wengine na kuvipenda vitu vya watu wengine. Hii itaendelea kukusaidia na kujenga kila siku roho ya majivuno haitainuka kwako. Sababu kinuka tu kwako itaenda kuharibu kile kilichowekwa ndani. Jambo la tatu linaloweza kuharibu na kuua huduma yako ni kupenda fedha. Ukianza kuona unaenda mahali kwa sababu tu kuna fedha na kuna sehemu uendi kwa sababu hakuna fedha, rafiki yangu upo katika hatua mbaya. Ujiangalie na kurudi nyuma haraka sana katika uwepo wa Mungu na umuombe Mungu akusaidie kuwa salama kwenye hayo maeneo. Kitu cha msingi unachopaswa kukifanya ni kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu kile unachopaswa kukifanya na sio maeneo ambayo yana fedha au kutokuwa na fedha. Sawa sawa, hakikisha unasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Umepata mwaliko mahali, uliza mfalme niende? Akikwambia nenda, nenda. Haijalishi saundi yao inasikika namna gani, haijalishi wana vyombo vya muziki kwa kiwango gani au hawana. Hakikisha unasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu zaidi kuliko kusikiliza sauti za nje. Hili jambo la kupenda fedha litaua huduma yako. Kupenda fedha na uli litaua huduma yako. Tafuta fedha kwa nguvu sana kwa kutumia njia zingine pia, ili uwe na uchumi ambao utakusaidia na kukuondoa katika hii hali ya utegemezi na itakusaidia kupiga hatua. So make sure unafanya kazi haya mambo na yatakusaidia kwenye huduma yako. Huduma yako haitakuwa katika hatari ya kufa. Mungu akubariki sana. Nimekupa matatu tu machache, lakini natumaini yamekusaidia na yameweza kukufunulia kitu. Niambie chini kwenye comment kama kuna chochote ambacho umekipata siku ya leo. Mungu akubariki sana. Asante kwa wakati wako. Naitwa Paulu kutoka Dodoma, Tanzania. Asante.